Mambo vipi Mtanzania? Ni asubuhi njema ambayo sasa tumekucha kwa katika maeneo haya hapa. Katika kijiji fulani ya maeneo fulani hivi ya maeneo ya Geita huko kwa Geita. Tuko na kameramani kwa nyuma hivi, nyuma ya kamera utamwona Wares ya wazee wa kazi. Niko na mzee Bhulemela hapo, Thomas Mlingo Mwaya. Vile niko na vijana wa kazi hapa, niko na machupi lakini ganya mawa. Uwezi kumsahau mzee wa mkoani pale, mtu wa mbali. Asio, umekucha tena, hii ni siku nyingine, leo ni tarehe 31. Umekucha, asio, mambo ni good, good. Kana hei? I'm going to go to the house. Don't say go with that. Sakala, do.